Shukrani kwa wema na familia ambao umeshakusha kabisa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lichi Sporti. Natumaini utakuwa uko fresh kabisa, lakini pia ambao hujasubscribe basi pia usubscribe tu kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Cha msingi tu mshe babu, bibi, mjomba, shangazi, uambie Richard Sanga yupo kwa hewa sasa hivi na kuhakikisha kwamba nakupa habari zote za kimichezo ndani ya bongo yetu na nje. Mambo vipi mtazamaji wa channel hii ya Lichi Sporti? Matumaini yangu uko salama kabisa na mimi niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Bwana, tuko kwa ajili ya kukupa habari zote za kimichezo na leo tuko na swala zima la Bugatti. Nadhani mnamjua Bugatti. Bugatti ni msemaji wa klabu ya Yanga ambaye amefungiwa na TFF miaka miwili, lakini pia amepewa faini ya milioni 20. Lakini pia tetesi nasemekana wazi kwamba ilo swala GSM ashakusha kulimaliza chini ya rais wao. Hapa namzungumzia Wallace Kalia ambaye huyu ni rais wa timu nzima ya Yanga. Kubwa zaidi tunakupa swala zima la Sport Pesa kusaini bilioni 12 na Yanga nzima, ambapo of course tulishuhudia sana, tulikopa pale na rais engineer Earth, tulishuhudia wakati deal lilikuwa limesainiwa bilioni 12, sio mchezo kweli kweli. Tupo kwa ajili ya kukupa update hizi hapa za kimichezo na mwana kandanda, natumaini utakuwa huko salama kabisa. Bwana, na chako kujuza zaidi na kukupa furaha, bwana, msemaji wa klabu ya Yanga amebahatika kuwa barozi wa nazungumzia wa jezi mpya Yanga, ambapo kwa jezi hizo ni nzuri of course na zinasemekana wazi kwamba zimekuwa signing ya wachezaji wa zamani kiwemo babake Manara. Hapa namzungumzia Sande Manara aka computer, si ndo computer expert sisi atujui. So lazima tunazungumzia ujio wa kuwa balozi wa hizi jezi mpya, kwa maana nazungumzia jezi hizi mpya ambazo zimetoka juzi. Of course jezi zipo aina tatu, kuna jezi ya kijani, kuna jezi ya njano na kuna jezi nyeusi. Of course mashabiki wameonekana wameipenda sana jezi nyeusi kwa sababu imekuwa na yani wapenzi wengi wa jezi wamezipenda sana of course. Sio sasa jezi ninavyokuambia zina ziko madukani, lakini pia sio chini ya 35,000 utakuwa umetisha zaidi. Hapa namzungumzia Bugatti ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga, amejaribu kuonesha upeo kwamba yeye ni mwanachama halisi kabisa wa timu nzima ya Yanga, lakini pia akatumia ukurasa wake wa Instagram kuwajulisha wanaanga kwamba yeye ni daima milele, mambo yatakuwa ni shwari kabisa kupitia timu nzima ya Yanga. Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza kupitia pachimbo nambari moja la kimichezo. Hapa naizungumzia Rich Sport kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sande Manara, amejaribu kuliwakilisha ile hapa ambayo limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Natumaini mtakuwa mko shwari kabisa, lakini pia baadhi ya mastaa wameonekana wakiliingilia kati ile swala, akiwemo star hapa namzungumzia Stanbakora, akiwemo na Mwijaku, ambaye Mwijaku huyo yupo upande wa Simba, wamejaribu kuliingilia kati swala zima la hapa namzungumzia Bugatti, msemaji wa klabu ya Yanga, anakuambia atishike kwa kila kitu. Kupitia kurasa yake ya Instagram anaonyesha post ya kwanza, na ndivyo ambavyo nilivyokuambia, ameshakatazwa na team of course, na team ile nazungumzia TFF, ameshakatazwa kupost masuala ya michezo, lakini pia yeye bado yuko. Akaandika Bugatti wa wananchi the champion, akatuma kama emoji ya moto, akatuma emoji kama ya kikombe, akasema yes, brand ambassador wa GSM. Akasema hii ndio jezi bora zaidi kuwahi kuvaliwa nchi hii toka uhuru. Ukibisha lete shumizi yetu tufanisha, kutuma kama emoji ya kucheka. Akasema NB tuvae hii tarehe 10 na tarehe 13 au tupige anjano kama kauliza wadau. Lakini pia Stanbakora kupitia katika hiyo posti akajaribu kucomment chini to Stanbakora, akasema hivi si umekatazwa kujihusisha na mpira, sasa umeshika mpira wa nini? Haji Manara akajaribu kujibu kwa chini, akasema akamtag Stanbakora, akasema mbona wewe ulisema ni kuoi ukanikimbia, kama kamuuliza by the way. Lakini pia cha kushangaza Stanbakora kuweza kujibu ile dongo kupande wa Haji Manara aka Bugatti. Sasa post nyingine bado watu wanazidi kumpiga kijembe. Mimi nipo kwa ajili ya kukujuza kitu ambacho kimetrend sana katika masuala yetu ya kimpira. Post nyingine amepost kama ndivyo ambavyo unaiona, akasindikiza na maneno haya, akasema ukiacha majukumu yangu ya ubarozi wa brandi kubwa ya nchi GSM ambayo yanawajibisha kutangaza kile bidhaa yao ikiwemo jezi hizi mpya za mabingwa wa taifa hili, lakini
Na wajibika pia kama Mtanzania mwenye ushawishi kushiriki katika kampeni kama hizi. Kwangu sensa ni uchumi, sensa ni uzalendo, sensa itakujulisha wapi tunataka kwenda wapi tunataka kwenda kama nchi. Uwezi kupanga bajeti yako kama ujui idadi ya watu wako. Akasema ndio. Hajawahi kutokea katika historia ya football Tanzania jezi zinazokaribia 30,000 kuisha kwa siku moja. Ila niwahakikishie wiki ijayo tunashusha mzigo mwingine wa kutosha, tukitarajia kabla ya kilele cha siku adhimu ya wananchi of course. Akasema jezi zaidi ya 200,000 ziwe maungoni mwa wafuasi wetu. Hii ni Yanga Afrika. Katuma kama moja ya kikombe, katuma kama moja ya moto. Akasema sensa, katika sensa Tanzania Olitamisemi, ya akatagi tena GSM Tanzania. Akatagi sensa Bika, akatagi sensa 2022. Akatagi jiandae kuhesabiwa bwana. Bwana shabiki huyu hapa, of course naweza kumzungumzia shabiki wa Simba, lakini pia ni star mkubwa hapa, na mzungumzia Mwijaku. Mwijaku akatumia ukurasa wake wa Instagram na kumjibu chini, akasema bora umeweka clear kuwa unaisemea chapa ya JSM na sio Yanga, maana ingefuata mabatu na faini ya shilingi milioni 10 ungehitaji Yanga hapo. Bravo, akataji Haji Manara. Sasa Haji Manara akujibu, lakini pia wadau wamejaribu kumjia juu. Ningesoma hizi comment. Huyu kama anaitwa Mark Saidi 18 akasema, akamtaga mjini kusema ajawahi kucomment kwako, ila nyie mnaotaka kiki bado mnafuata deal na wasiofungiwa uwanja nimeachiwa kuselebuka. Amwezi mnaenda kuselebuka kwa mfungiwa kweli alipo. Akamtaja Haji Manara na mpira upo. Sasa hizo ni komenti za wadau wa mpira. Jambo limekuwa limezua gumzo kwa sababu wengi hapendi Manara bafanikiwe, lakini mimi kama wana Lich Sport tuko pamoja kwa ajili ya kukupa hizi habari ambazo ziko sahihi kabisa, na nimejaribu kukusogezea hapa kupitia katika Lich Sport. Kubwa zaidi nacho kushukuru kwa sababu Haji Manara anazidi kuendelea vizuri na anazidi kupromote sana mpira wa hapa Tanzania. Nazungumzia mpira wa klabu yake ambao klabu hiyo ni Manara Family ina gate. Hapa nazungumzia sana Manara ambao ni baba yake, lakini pia namzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sande Manara, naye yuko shwari kabisa. Comment yako ni ipi? Uniachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga. Hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wingi, share, utakomentisha zaidi. Kutani mda mwingine, mda huu kama huu. Bana, chao.